shetani. Wakati huo inapokuwa nzito, ninaweka imani, ninasema ya kwamba Mungu wangu achelewi wala wai mapema. Nitakaa nikingojea huyo Mungu. Sijui atakuja siku gani, sijui atakuja saa gani. Oh, sitababaika na wanadamu wa chini ya jua. Sitaki kujua wananiambia nini. Mimi nitangojea huyo Mungu. Hakuna yoyote aliyemtegemea na akaibika. Huyu ndio Mungu wangu. Nitakaa naye. Kati ngumu kwa maisha inakuja. Na Yesu akasema hivi, mjipe moyo, ulimwenguni ninajua mnamo dhiki nyingi, mimi nimeshinda, na nyinyi mtashinda. Hajatuambia mtashinda sanga. Kama angetuambia ya kwamba ukifika 35 years ndio utashinda, sijui. Kama angekuambia ukifika 40 ndio utashinda, au ukifika 50 ndio utashinda, au ukifika 35, 20 ndio utashinda, hajasema time. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani, asema Bwana. Akisita sita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hata kama usiku nakuja, nitasimama kama Ayubu, nitasema ya kwamba roho yangu imetoka kwako, nafsi yangu imetoka kwangu, maisha yangu nitakuwekea. Hata kama mateso itanikumba, ninajua wewe Mungu wangu uko hai. Siku moja utasimama na kutetea kesi yangu. Huyu ndio Mungu ninahubiri habari yake. Sasa zingine wamekujaza takataka huko. Nikwambia kwamba uko na shida kwa sababu wewe unaposema kutoa wote. Kumbe viendi kutoa. Kutoa ni tendo la imani. Na kutoa ni tendo la wadhifu. Kama una imani, hautangojea uambiwe utoe. Utaitoa kwa hiari yako mwenyewe. Na kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu, Mungu akikupa milioni moja, hautaiweka milioni moja. Unajua la kwamba laki moja ni ya Mungu, na zaidi ya laki moja utachukua sadaka nyingine juu ya kumpa Mungu wako. Ni tendo la uaminifu. Hauhitaji kuambiwa, inatoka katika moyo wa mwanadamu, inakaa katika mishipa ya mtu. Na yoyote anayofanya hiyo, ndio Mungu ananyosha mkono wake wenye nguvu, atabariki kazi ya mikono yake. Wache nikuulize swali. Anaposoma katika Malakai ya kwamba leta sadaka yako na fungo lako, alisema ya kwamba ita multiply sadaka yako, ita multiply fungo lako la kumi. Alisema ya kwamba nitakubariki. Neno Mungu ametumia ni baraka. Na baraka ni package. Inaweza saa hiyo sitokee pesa. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Namna gani hospitali ya Kibonaki? Watoto wako hawajaona njia ya hospitali. Uko na afya tele na hela yako, ama daktari wa ikuli. Chemistry haioni de pesa yako. Pesa yako ni ya kununua sukuma wiki na kukaanga nyama, kuikata ndogo ndogo kama maharage na kula na kushiba. Wanashinda una survive namna gani? Kumbe hauelewi. Mungu analeta ndio baraka. Mungu anazungumzia lugha ya baraka. Na kama ulikuwa unamfuata Mungu, ndio ukimtolea akutajirishe. Fikiria mara tatu. Afukisha maliza kufikiria. Uelewe ya kwamba nafsi yako inaangamia. Kama unataka hero style, nenda ujiunge na Illuminati, na Freemason. Na Pink Cross. Najua Pink Cross. Najua Pink Cross. Kwa madini hiyo, zile zina kuinitiate mashetani jinsi ya kutajirika. Alafu kisha maliza initiation, umefika stage ya mwisho, wanakuomba dhabihu.
Ndio uvuke upande mwingine ya kuvaa ngozi kuingia kwa ibada. Eda upeane mke wako kama umeoa. Na kama wewe ni mwanamke upeane mume wako kama umeolewa. Kama una mume au mke wa kupeana, utapeana mtoto wako wa kwanza. Sio mtoto wote wa kwanza wanakubali. Taangalia huyu mtoto za kiroho kama ana neema. Wakiona hana neema wanasema miungu imekataa sadaka yake. Tafuta nyingine katika jamii. Utaenda kutafuta mwingine katika jamii yako. Ukisema sitaki mumuue, watasema kuna tatizo, tutamuua. Ila tutamfanya kiereere. Atakuwa tu anadondoka maji. Atakuwa mnambeba, mnamweka kwa limousine, naenda shughuli. Wewe unajua hapo umetoa kafara kwa nyumba. Kama unatafuta hiyo, si hapa. Hapa ni kwa Yesu. Ninasema hapa ni kwa Yesu. Akikutajirisha, kwa sababu imeandikwa alifanyika maskini ili wote watakaye muamini watajirike ndani yake. Akikutajirisha utasimama kifua mbele na utasema Bwana wa majeshi amenibariki. Ikichelewa utamwambia ninangojea. Akiona vema hata kupa, unasema asante kwa kunilindia maisha yangu. Tasikudanganye ya kwamba katika imani ndani ya Kristo Yesu kuna multiplication ya hela. Sasa zingine unafikiria tendo hilo la kutoa ndio ina multiply hela. Tendo la kutoa ni tendo la imani na tendo la uaminifu. Mungu anapima ya kwamba wewe ni manager wa ukweli. Wewe ni manager mzuri. Kila amekupa, kama ni maisha, kama ni uhai, umeweza kuimanage vizuri. Ishara ya kuonesha wewe ni manager mzuri, unafanya kama Daudi. Ukisoma Mambo ya Nyakati mlango wake wa 29 ndio nitatua hapo. Biblia inasema ya kwamba baada ya Daudi kushinda vita vyote, baada ya Daudi kufanya mambo mengi tu aliyoyafanya, akakaa ndani ya moyo wake. Akasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake kwa mamkate barabarani. Mungu huyu ametembea nami nilipokuwa kijana. Sasa ninazeeka. Nitamfanyia huyu Mungu nini? Huyu Mungu nitamfanyia nini? Katikati ya usiku akawaza, kaamuka asubuhi na mapema, akasema nitamjengea huyu Mungu wangu nyumba. Hata kama watu wataelewa, mimi nitamjengea nyumba. Nikiangalia mbele, niangalie nyuma, niangalie kushoto, niangalie kulia, nione yale Mungu amemtendea, nitamjengea nyumba. Akasema nitakutolea nyumba. Haijawahi tolewa tena. Wafalme walikuja mbele yangu, uliwapaka mafuta, hawakukujengea nyumba. Mimi umenitenda mema, nitakujengea nyumba. Mungu akaangalia Daudi akasema, nyumba yako siipokee. Sadaka unataka kunitolea, ninahisi imetoka katika moyo wako. Na wazo hiyo ninakubaliana nayo. Ni wazo nzuri. Nitapokea sadaka, lakini sio kwa mikono yako. Sababu mikono yako Daudi imejaa damu. Tafuta katika watoto wako, mpe chochote unachokihitaji, ili nyumba hiyo unataka kunipa nitaichukua. Nikuulize swali, hiyo nyumba iko sahihi? Kuna mahala iko? Kuna mahala iko? Si unijibu? Kama hujui sema sijui. Usijibu kwa usikia wengine wakijibu. Kama hujui sema sijui.
hiyo nyumba haipo. Kwa sababu vizazi vikienda, vikipita, kazi ya mikono ya wanadamu, baada ya maelfu ya miaka, zipote. Lakini hile lifanyika katika roho, haipote. Haipote. Nyumba Daudi alijenga haiko. Lakini mambo ya nyakati wa kwanza, mambo ya nyakati wa kwanza mlango wa 21, unapokwenda mstari wake wa kwanza hadi wa 6 inapendeza. Ninapenda wakati unapofika mstari wa 4, anasema ya kwamba kila kitu kinachohusu dhahabu, nimekusanya hiyo dhahabu, nimeleta. Ile iliyohusu mbao, nilikusanya hizo zote mbao. Nikazitoa. Biblia inazunguza neno kutoa. Hata izungumi kuleta. Nazunguza kutoa. Yale yaliuhusu tofali. Nili nunua hizo tofali. Na nikatoa. Sijui nitatoa nini tena. Akauliza wa Israeli. Ni nani sasa? Mimi nimetoa hizi vitu vyote. Ni nani anaweza katoa maisha yake? Ujenge mweka. Kwani Mungu ndiye alimwambia Daudi. Na wewe unangoja mtu mmoja akaniambia, "Pastor, kwa nini hautubiria kitutoe?" Situbiria tutoe. Wewe una mashetani kwa kichwa. Na lazima tukuombe deliverance leo. Kombolewe. Sio mambo ya kuambiwa. Hiyo lazima iwe katika nafsi yako. Lazima ikae katika damu yako. Uelewe ya kwamba kama nina imani, imani yangu haionekani kwa kusema, imani yangu haionekani kwa kuimba, imani yangu inaonekana kwa kumtolea Mungu. Ninapotenda tendo hiyo. Kwa nini tunazungumzia kutoa? Kwa sababu kutoa ni tendo ngumu hujawahi ona. Especially kutoa hela. Just imagine. Tangu asubuhi mpaka jioni unahangaika kuitafuta hiyo hela. Na hela yenyewe ukizipata zitoshi kwanza. Alafu sasa ukumbuke eti unaipeleka chati. Hata mwingine anakuangalia anasema, "Oh, kichwa yake sasa." Hii pesa imetesekea ndio anakenda kutupa huko. Yanaona unatupa. Kumbe wewe hautupi. Ni imani kwa Mungu aliyokuweka, aliyokupa kile ulicho nacho. Akili yako na nafsi yako imezaliwa mara ya pili. Hiyo ndo tunasema kuzaliwa mara ya pili. Unafikiria kama Mungu, unasema kama niko na hii niko naye. Kama sio Mungu singekuwa naye. Na ndio hivyo Daudi alisema, kama nimefika leo mahala nimefika, kama sio wewe Mungu singefika hapa. Jumana nimeleta dhahabu, nimeleta mbao, nimeleta chochote kilichohitajika. Kwani unajua kwa nini nasema hivyo? Ni uaminifu. Daudi aliona ile Mungu alimpa na akaamua kukimbiza nyingine. Sio mambo yeti lazima utoe. Yule hana imani apea. Mimi nimeona watu wana urahisi ya kwenda kulipia vitu vingine uelewe. Kabisa anachukua hela anaenda kulipa ya kuangalia mpira. Na hako church atoi sadaka. Sadaka yake anaenda kuangalia mpira. Unashinda kuelewa. Na ana prefer nyumbani ana chakula. Lakana na prefer sitoe sadaka. Aende kununua chips njiani yake. Najua wanadamu ifanye. Yana nafikiria akitoa hela yake amemtajirisha Mungu. Si lazima ufikirie kwanza Mungu. Kabla hujaanza kuwa na mawazo kama watu wa mataifa. Unajua wale hawajaokoka. Wale hawajaamini Mungu. Wako na right ya kufikiria chochote wanaweza kufikiria. Sawa, waele Mungu ni nani. Na inakuwa marufuku kwa yule anasema ya kwamba anajua Mungu, halafu anashindwa kufikiria kuhusu yale Mungu anatenda. Kuhusu jinsi Mungu anaielekeza maisha yake. Unajua mara kwa mara tunaangalia tu na kuhesabu vitu vile hatuna. Lakini hatunaka uwepesi ya kukaa na kuhesabu vile tayari tumepata.
nani ataka afikirie kwa miaka hii 20 alasi amekuwa dunia 65 ni ngapi Mungu kuna mtu anafikiria hiyo mtu anafikiria tu kile hana akaingia kwa nyumba hii nyumba kweli hata mtu akija saa hii ni aibu kwa maana sipendaki watu waje kwa na hii kiti imeshachoka na nimeomba nime hata sijui nitafanya nini wewe una mashetani kwa kiti kwa sababu wengine hata hawana mwili ya kukalia hiyo kiti wewe unatukana Una idharau kwa sababu kwanza una mwili ya kukalia hiyo. Tunajaribu kusaisha Kiswahili. Isionekane ina uchafu mwingi. Nyumano unakuja unakaa. Kwa ile kiti imetoboka. Auelewi ya kwamba ahadi za Mungu pamoja kwamba umekaa kwa kiti imetoboka. Aiondoi ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Wewe umeitwa mbarikiwa, wewe umeitwa mwana wa Mungu, wewe umeitwa I wish ungeelewa hiyo. Hiyo ndio imani inafunzwa. Anza kumwamini Mungu. Anza kumwamini Mungu. Inashangaza ya kwamba wewe unajifikiria tu vibaya. Unajua kuna watu wanajifikiria vibaya. Na kwa Tunaona. Hata nilifikiria nikifika hiyo church itakuwa different. Kama mimi na rejection spirit. Nilijua tu watu watakuwa different na mimi. Nilijua. Hata jinsi wananiongelesha. Uliona kwanza yule dada yule anakuwa smart ile jinsi alinisalimia. Ni kama hataki. Nasikia kuvunjika moyo ni kama hiyo church sitaenda tena. Lakini anyway, taangalia najaribu kuangalia angalia kwa sababu nikitoka hapo hiyo church saa hii nitaenda wapi? Wacha nikae kae nikiona nyingine eh. Ndio nitaenda. Kuna mashetani kwa kichwa. Maana yake aujui kwa nini naamini Mungu. Unawezaje kufikiria hivyo? Wakati Biblia inasema ya kwamba wewe umepokea baraka zote za kiroho na za mwilini. Wewe kile unahitaji kuappreciate ya kwamba Mungu umenitunikia neema kubwa kuliko milioni za watu wako duniani. Inaitwa imani. Ukiamini umebarikiwa utaona baraka mbele yako. Ninasema ukiamini umebarikiwa utaona baraka mbele yako. Ukianza kutenda kama mtu amebarikiwa, mbingu inafunguka, baraka zinamwagika mbele yako. Na hiyo ndio sehemu ya matoleo inafanyika. Tendo la imani. Siku moja ndio ninamaliza. Siku moja miaka kama 15 zilizopita. Najua wahubiri wengi watoaji sadaka. Hawa tumewalazimisha. Nenda tu. Kuna vizuri kubwa na vizuri machache zaidi. Picha wakati watu wanatoa sadaka ndio unaona kubwa wamebebea Biblia. Umetokea mlango wa nyuma. Umekwenda. Yeye ni kuambia watu watoe lakini yeye mwenyewe. Ndio niliambia wangu kama utoi shauri yako. Utaniona tu mimi nakula tumbo inaenda mbele, wewe katupo katakuwa kanaenda ndani. Usinilaumu, ni mambo ya kutoa. Tunatoa time, tunatoa hela, tunatoa nguvu, tunatoa. Najua wengine watoa. Miaka 15 zilizopita nilikuwa mmoja wao. Nikitoa 1,000. Nasikia ni kama sasa nimemfanyia Mungu fedha. Sadaka inaisha. Zinaisha tu kwa mahitaji. Mimi mwenye hii kidogo nimepata tena nitolee. Simiache mimi. Mimi ndio kuani niko supposed kuzikula. Na sijaanza kuzikula kwani. Lakini nikagundua ya kwamba kuani kula mabaki. Sisi ni wakula mabaki. Hivyo ilikuwa vizazi vyote. Aliambia wana wa Israeli ulete katika nyumba yako.
usikose chakula. Wana wa Israeli wanaleta pesa. Wanaleta ng'ombe. Wanaleta kondoo. Zinapokuja hapo hapo hekaluni Mungu tena nilikuwa nafikiria ataachia makuhani male. Ameweka tena list. Anasema muangalie wajane, muangalie wayatimu na mtu asiyekuwa jiweza na pia mtangaze habari. Kwa hiyo hiyo sasa imekuja imetolewa. Sasa lazima kwanza itoke. Yangalie mambo ya hekalu. Yangalie mahitaji yote iliyopo. Mahitaji kiisha. Hiyo mabaki. Yokuani atakaa. Kuja. Lakini sasa ya kwetu inabakia. Ndio swali naulizo sasa ya kwetu inabakia. Mabaki. Sasa sisi tuko supposed kula mabaki. Na kama mabaki hayaonekani, utafanyaje? Utajitetea. Nikakaa nikasema basi, mabaki zenyewe. Sababu najua hapa. Atungeki tukieni, hata nisipu. Yona kipahashe nangeko kwa pesa na 50. Mbao. Yule mitaji 100. Yule kabisa mejazwa na Roho Mtakatifu ni 100. Yule ameenda juu kwa malaika. Yata. Yule anakaa kwenye kiti cha enzi ni 1000. Sasa itabaki. Sasa jaribu kufikiria. Usiniamishe kichwa usisikie haya. Mimi nasemaga yote peupe. Sasa wengine wanafikia pasta anapataka pesa mingi sana, ameshatajirika siku. Mimi nakuwa mimi nisema wazi. Sasa wale wametoa 50. 50. Paka ifike 10,000. Ni watu wangapi? 50. Ndio utaona line ndefu. Unaweka hizo mafiki mafiki mafiki. Uliza wale wanahesabu sasa. Na wale wanatoa 100. Paka ifike 1,000. Ni watu 10. Na ifike 50. Sijidanganye na fungo la waaminifu tu ndio wanajiretaka. Hiyo inakuwa na waaminifu. Wengine wanafanya fia. Ulisema unamaliza. Okay. Hii bora unaendelea. Sisema unamaliza. Unajua mimi nasoma kama wazo yako tu. Soma wazo yako. Sasa nitajihitaje baba yako na kama sijui kile unafikiria zaidi. Lakini nataka uelewe hivi. Utasikudanganya. Kutolea Mungu kwa sababu hautasikia king'ang'ana kutoa jasho, toa toa toa. World Victory Center atuweki misingi hiyo. World Victory Center tunaweka misingi kwa imani kwa Mungu. Kwa sababu hapo ndipo na baraka zako. Unapotoa maana yake unaamini Mungu amekubariki. Na utaziona baraka hizo. Sio kutoa kwako ndio itafanya baraka zije. Mungu anabaki mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kutoa na kulipa sehemu ya 10 ni tendo la uaminifu. Mungu akikuamini na 50 million. Unajua ya kwamba 5 million ni yako. Bila majadiliano. Ni tendo la uaminifu. Ndio utajulikana ya kwamba wewe ni steward mzuri. Ya kwamba Mungu amekutrust na hiyo. Na unajua yake ni gani. Na hile amekupa haungekuwa nayo kama Mungu hajakupa. Sasa sio kazi yangu kukufuata. Ni wewe na Mungu wako. Ukitaka, sawa. Ukikataa, sawa. Wewe na Mungu wako. Na mimi unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, ninasema, Bwana, tazama mtu wako. Amesimama katika mwaminifu wako. Chochote nitakapoachilia, kinakuja juu ya maisha yako. Nikitangaza muujiza, inatendeka. Nikitangaza uponyaji, itatendeka. Kwa sababu ya mwaminifu wako, mbele za Mungu. Simama mala uli.
Sasa nimemaliza ya ukweli. Inua mikono yako juu. Kama unahisi kumuomba msamaha, mwambie akusamehe. Kama unahisi kutengeneza naye, mwambie Bwana, nipe nguvu, nisaidie kwa roho wako mtakatifu. Niamini ya kwamba mimi ni mubarikiwa.